maashabia alu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hawakushiba watu wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min hubzi sha'iri, kutokana na mkate wa ngano, tena ngano mbaya, ya umaini mutatabiaini, siku mbili zenye kufuatana, hata kubidhwa mpaka mtume akafa. Hiyo ndo hali ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye na akramul khalqi ajmain, mtukufu wa viumbe vyote, lakini ameishi hivyo. Kwa ndugu yangu Muislamu, hii ni tasilia, ni maliwazo. Kushinda na njaa siku moja, ukosa mchana mmoja, ukala mlo mmoja, usilalamike, usiwayawae, usibabaike, usitatizike. Ameishi hivyo mtume Muhammad paka amekufa, wala wewe hautoishi paka utakufa. Ni kipindi cha kupitia tu katika hii dunia, Mwenyezi Mungu kisha ataondosha. Inshallah Mwenyezi Mungu atazitengeneza hali zetu, eh?